Ah, jadu! Yeah, eh? Vipi yao? Au, kwa hivyo, kwa desu kumilizi. Ah, safi. Vipi? Tajilimshenzi yupo? Tajilimshenzi? Eh, siu mponji bosi wako? Eh, mponji? Bosi wangu mei tajilimshenzi? Ha? Masa bosi wako mjuu yao? Eh. Mana nye watu wafubi nye? Kwa vierere, fijirenu ligandisha yake. Ah, sema. Ah! Kwanza mponji wane ya chansi niongee. Oh, usiku hapa ni kupita hapa. Nimesikia sikia mambo. Tafalani. Vipi ya sto nyejua wabu? Siku. Eh. Mwana nini? Mwana nini? Eh. Yes, mkwa mtuwa nifa pa mkuku mkuku. Saa sita usiku mkwa mpeleka api ya. Haa, nifa. Alikuwa na umatumbo. Haa. Eh, kuna kitu alikula sakika, kime mzuru kidogo. Tumbo tu. Eh. Eh. Nifa. Alikula vitu vibaya. Vitu vibaya? Eh, vika mzuru kuku. Haa. Si tunajua. Sisi ndio tunajua, tunajua. Wewe sikia bwana. Mimi ndio naagizwa dawa. Umeona? Mimi ndio naagizwa dawa ya kutoa mimba. Mimba tena? Eh. Umeona? Kwa hiyo sasa na wewe ndugu yangu nakupata zaji kabisa. Uwe mzio kashapelekwa huko. Hatujui kama kafikia monchwali ama kafikia chumba cha mototi. Sawa? Sasa na wewe ujiangalie kaka. Utakuja kupotea. Kimalo. Kaa attention. Boy. Sopa zuri hapo. Nakupa mkanda tu hapo. Alafu sasa. Kumbe mimi ananidanganya. Anaambia ni tumbo tu. Kumbe katua mimba. Ee. Sasa kwa hospitali itakuwaje? Atapona kweli? Maana ile hali aliyotoka nayo jana usiku ilikuwa so. So rahisi rahisi kibebe kimbembe mkuku mkuku. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Samani boss. Vipi ile mgonjwa? Nashukuru anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri? Mm. Basi jambo la heri sana. Sawa. Na shida iko nini zaidi? Kuna vitu ambavyo alikula sasa vimemletea shida tumboni. Kamvuruga tumbo. Ah, maana ilikuwa ni muda mrefu sana. I see. Ah. Sawa. Nataka kula nini? Mbona midamu ilikuwa inamtoka mingi mno? Sijajua labda mwili wake tu sio imara. Kwa tumbo limechafuka sana ndio maana akapoteza damu nyingi sana. Lakini sio shida, anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri? Eh. Ya Mariamu anaendelea vizuri. Mwisho wa siku tukamkosa. Sasa hivi Nifa naye anaendelea vizuri. Nika kama Mariam tena. Eh, Nifa we. Mungu akunusuru. Akujalia kutie nguvu huko ulipo. Upate afya njema. Urudi katika hali yako bora. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Karibu. Asante dada. Za hapa. Salama tu. Halo. Eh, hey, nitakupigia baadaye kidogo. Eh, hey, baadaye. Ah, yapo baadaye. Karibu. Asante dadangu. Niambie. Salama, naona leo umeamua kuja kunitembelea. Dada, zimeshakuwa lawama. Hamna. Mhm. Unajua kama tuna wiki sasa hivi. Sasa wiki jamani. Wao ndio wanapotezana mpaka mwezi, mwaka. Wiki dadangu.
Karibu sana. Bwana tuko pamoja dada. Karibu sana. Asante dada. Mimi nimekuja. Nilikutumia message. Lakini nimeona nije kuyajenge kabisa dadangu. Ya kwenye simu hayapendezi. Karibu. Asante dadangu. Mimi kama mimi kuhusu Niffer, mimi Niffer basi. Mimi Niffer basi. Ni mwanao dada mimi. Unatamka maneno makali hivyo. Yaani anayoyafanya Niffer, kuna mengine yeye majirani mnajua, lakini kuna mengine hamyajui aliyofanya Niffer. Na nimeavumilia muda mrefu. Unajua nadhalilika. Nimedhalilika. Nadhalilika. Sasa dada, mtoto akinyea kiganja, huwezi kukikata. Yule ni mwanao dada, rudisha moyo. Hmm? Sio Niffer. Ni mwanao yule dada. Sio Niffer. Damu ni nzito kuliko maji dadamu. Sio hivyo. Kwa sababu kuna watu wengi wanaishi bila ya kuzaa. Unamkufuru Mungu sasa. Ah, huko uliko wewe na unamkufuru Mungu. Si kufuru. Mm. Kwa sababu uweze kumkana mtoto akiwa bado yuko hai. Yule ni mwanao dada, shusha moyo. Hmm? Kunjua moyo wako. Hata kama. Niffer pana, mimi sina radhi na Niffer. Sina radhi na Niffer. Maneno mazito dada. Hata leo ukisikia Niffer anaumwa ukanyage. Sikanyagi Niffer. Sio kuumwa hata akifa. Sio akiumwa hata akifa, mimi Niffer sikanyagi. Mdomo unaumba dada. Dadangu, mdomo unaumba. Mungu mwenyewe anajua. Haya, mimi nipo Mama Dula. Madula? Mimi nipo. Sijisikii vizuri. Nitakusikia baadaye. Haya, kwa hiyo. Mambo ya kuongeza salio saizi. Na ikachukue tu hiyo salia. Hake sangine simu muhimu. Na angejiongeza si angepiga. Ngachukue ajero tu hapa.
dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Fa. Ponji mwanangu, sasa hivi mwanangu keshapanda nani, keshapanda dau sijui tuseme. Ah. Nasikia huko kazini kwake mwanangu, huko kazini mwanangu nasikia wale vijana ambao kawazidi cheo. Anawanyanyasa kinoma mwanangu. Ah, hiyo sio kwa nyanyasa, pale jamaa yule. Yeye anakana rongomu sana yule. Mbona kipindi ambacho alikuwa ana, mbona alikuwa mtu wa watu hivi? Ndio maana ambiwaje? Waenga wanasema hivi, shika pesa tuone tabia yako. Mamba kabadilika kweli yule. Hamjambo wapendwa. Mponji alioa, umeona? Na alipooa katika familia hiyo wanawake wako poa wawili, mke mdogo wake. Umeona? Ile ya kwa nani? Dada mtu. Alikuwa dada mtu. Bahati mbaya akafariki. Alipofariki Mponji akushia hapo bwana. Akaja kwa wao mdogo mtu. Hi. Mbona vitu vya ajabu hivyo? Yaani kaoa dada mtu baada ya kufariki akamua mdogo wa mtu. Eh. Ah, ujamaa kweli analoa. Sasa alimuoa mdogo wa mtu haikushia hapo. Juzi kati ni vita mtani kwake bwana. Nasikia wajadu. Vipi? Safi brother anambie. Safi njoo nikuagize. Mimi nikaenda mpaka pale akatoa hela yake. Kutoa hela kaniambia nenda pharmacy pale nini? Kachukule dawa. Dawa nini? Hiyo dawa mimi sikujua. Mimi nikaenda kwa nesi. Umeona? Kwenda kwa nesi naambia nigeenda kwa fulani. Kama hii dawa nataka kufanya nini? Mai dawa kutolea ujauzito. Umeona? Mimi mwanga nikashangaa kama wewe ulivyoshangaa hapo. Nikashangaa. Ila mimi kwa kwanza nimeagizwa, mimi nikasema mimi nimeagizwa hii dawa, wakanipa nikapeleka. Naenda kwa Mponji pale gonga hodi tu, akatokea mwanamke. Samahani dada, mimi nimeagizwa na Mponji. Ah, hata mimi napokea huu mzigo. Nataka nimpe Mponji kadaka mkono wangu. Asante jadu, asante sana jadu. Mwanamke akaingia ndani na mimi nikaondoka. Inasemekana huyo demu yule alikuwa bwana ujauzito. Hapo Mponji hataki mtoto na hizi. Anataka kuitoa ile mimba. Narudi zangu jomu sasa hiyo muda. Sawaje muda tu sio usiku kurudi. Kurudi namkuta Mponji amebeba mtu, umeona? Kambeba mwanamke akiwa na damu. Eh? Eh. Yaani inaonekana ile dawa aliyonagiza. Inaonekana ile dawa aliyonagiza, umeona? Ile dawa ya kutolea ujauzito, si ndio? Kwa hiyo imeshindikana, bahati mbaya ile damu akazidi, ile demu akazidiwa. Eh, wakati akazidiwa ndio hivyo akawa anapeleka hospitali. Hapa sasa hivi demu ipo hospitali unajua. Inajulikana kama atapona au atakufa. Mponji mimi namjua fika. Kipindi hicho Mponji alikuwa ni mtu wadu. Sasa yani au kisa kapata hela ndio tia likabadilika hivyo mwanangu. Eh, hey, pata tu kuone unaambiwa. Ndio hivyo. Acha. Yaani mabosi ya tuangalie kwa sura tu lakini tusiangalie kiundani kwao. Kwa nini wakipata mali wanaanza kutumia vibaya? Sasa yani kupata tu hela kidogo basi ishakuwa tatizo mwanangu. Hapo mimi nahisi yule ile hela hajatafuta kihalali. Yeye sina mashaiti mashaiti. Alafu yule jamaa kitambo mimi namjua kitambo. Bora kipindi ambacho yani alikuwa bado hana chochote mwanangu. Yaani tena yani mtu alikuwa mtu wa watu. Yaani sasa hivi tena ndo kwa sasa ndo kama duya. Unatamani usingezaliwa. Unaiona chungu dunia. Wanakusema umefulia. Kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Dunia tamara bovu na sasa lisha ungua. Na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Mjipe moyo, amini. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Wewe ni mwenyeji mtau wa? Mwenyeji. Oh, saa. Unanifahamu tajiri Mponji? Ushawahi kumsikia? Ushawahi kusikia. Ya, ni lazima maana yake hadi vipofu mimi wananifahamu. Wewe unaitwa nani mwanangu? Mary. Unaitwa Mary. Wow. Jina zuri sana Mary. Oh.
Samani Meli. Kwa mimi tajiri najua time is money, najua time management. Yeah, najua muda ni pesa, sawa eh? Kwa nitaugharamia muda wako tangu nimekusimamisha hapa mpaka muda wa mwisho wa maongezi yetu. Umesikia? Ya sawa. Meli, niko tayari kugharamia muda wako kuanzia sasa mpaka tutapoishia. Je, unaweza kunipa masaa matatu mimi nitayalipia? Mhm. Meli, nini? Mimi naulipia muda wako wote kuanzia sasa hivi tutahesabu mpaka masaa mengine. Please, nipe muda wako basi. Sawa. Sawa? Mhm. Yeah, mimi napenda wanawake smart kama wewe Meli. Nipa kiasi gani? Utachalia chochote mimi nita. Mimi napenda wanawake wenye akili kama wewe. Maisha sasa hivi ni magumu Meli wangu. Najua. Huwezi kuacha tajiri kama mimi ukaenda kwa wao walala hoi, mwisho wa siku anakuchezea, akupi hata shilingi 10 na anakuacha solemba. Unampa utu wako anakuacha solemba. Sasa bwana uende kwa tajiri uchukue miela afu maisha mengine yanaendelea wangu. Basi yakataa. Nimekupenda sana, una akili. Twende basi kwangu. Mimi napenda wanawake wenye akili kama Mary, hili unaloliona hapa ndo kasiri la tajiri mponji. Karibu mama. Karibu sana. Nisikie huru kabisa. Nisikie. Mtaa mzima wananifahamu. Mary, huyu anaitwa Kimaro, ni mlinzi wangu hapa. Sawa? Karibu mzee wangu. Karibu. Tena. Yaani ule yuko hospitali. Hatajapona kashaleta mwingine. Lakini bosi yuko moto. Hatulii. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Baba Kimaro. Karibu. Asante. Kimaro, Nifa yuko wapi? Nifa? Nifa yuko hospitali. Jana usiku alienda hospitali. Anaumwa nini Nifa? Anaumwa na tumbo. Kuna kitu alikula, kwa hiyo kamletea madhara kwenye tumbo. Kimaro. Yuko hospitali. Ndio. Anaumwa na tumbo. Ndio. Kuna vitu alikula vikamchefua tumbo. Mama, nini shida? Shida nini? Kimaro, unanidanganya wewe. Amina mama, sikudanganyi, ni kweli. Anaumwa na tumbo, amechefuka na tumbo. Nitie mponji. Mponji? Sawa, nakuitia. Subiri kidogo, nakuitia mponji. Nifa angu yuko wapi? We mama, unachanganyikiwa? Ha? Wewe unajali nini kuhusu Nifa? Nifa yuko wapi? Basi ndo uliniambia kwamba utaki kusikia chochote kuhusu mwanao akifa, akifanyeje shauri yake. Nitazika mimi. Vipi leo? Ponjini. Nifa angu yuko wapi? Kweli damu zito kuliko maji. Mama,
Mimi na mgeni wangu muhimu sana humu ndani. Sawa? Usinisumbue. Kama kweli una nia ya kujua taarifa ya mwanao Nifa, kaa pale yawe masaa mawili matatu. Nikimalizana na mgeni wangu nitakuja kukupa taarifa. Subiri pale. Sawa? Eh, safi. Kweli una nia. Subiri pale. Na maongezi na mgeni. Mary, asante. Kweli. Karibu hapa ndo kwako sasa. Sawa? Mara kwa mara. Sawa? Karibu, hii ndo kasiri langu. Yaani ukisikia kwa tajiri mponji ndo hapa. Kweli eh? Okay, bye. Haya. Bye. Haya. Tawasiliana basi. Sawa? Mary. Ah. Nisame mama, nilikuwa nishakusahau. Kwa hiyo vitu vingine hivi. Nilikuwa nimekusahau. Ah. Mambo ni mengi. Okay, ulisema unataka kujua taarifa za mwanao Nifa eh? Nifa yuko hospitalini. Tumbo lilimvuruga. Sawa? Ila nikiwa ndani nimeongea na daktari, atarudi leo jioni. Kwa hiyo kesho unaweza kuja kumwangalia. Ah. Uji unanidanganya mponji. Mponji mwanangu umeua mwanangu. Jamani Nanifa kafa. Jamani Nanifa kafa. Mama, mama naomba usinichulie. Nifa amefariki naye jamani. Mama naomba uniondolee uchuru hapa nyumbani kwangu. Nifa wangu jamani. Nifa wangu jamani. Funga geti, mwache apige makelele. Jamani. Nifa. Tulie, nenda kidogo. Sawa kwa sasa. Nenda mumusulie. Nipo mfata Mariamu. Nipo kumfata Mariamu jamani. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.